Karibuni sana wapendwa wasikilizaji katika sehemu hii ambayo nitakuwa sura ya mwisho katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Basi kabla tuweze kuona jinsi ambavyo Mungu anazungumza nasi pale, tuweze kuomba kisha tuweze kuanza. Tunaomba. Baba na Mungu wetu aishie juu mbinguni, kusanyiko lako ambalo wewe hudhuria ni kusanyiko takatifu. Twaomba ya kwamba mahali popote ambao neno lako linasikika uweze kuwa pale, kwa huduma ya malaika wako uweze ukaongoza watu katika ukweli wote. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Roho Mtakatifu anazidi kuongoza watu wa Mungu katika ukweli wote yaliyoko ndani ya maandiko. Tunapofunga kitabu cha Ufunuo, lazima tutambue ya kwamba ufunuo Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kitabu hiki kimekuwa kitabu ambacho kilianza kwa kusema ya kwamba ni ufunuo wa Yesu Kristo. Ufunuo wa Yesu Kristo ambaye yeye mwenyewe alipewa na Bwana, yani wa baba yake ambaye ni Mungu. Kisha akaweza kuleta kwa mtumishi wake Yohana kupitia kwa mkono wa malaika. Ufunuo 22 inazungumza nasi kuhusu mambo ambayo yanaleta furaha. Na tena tuliona ya kwamba kuna uhusiano mingi sana kati ya ufunuo moja na ufunuo 22. Tuliona ya kwamba kuna maneno ambayo yanatumika sawasawa jinsi ambavyo yametumika katika ufunuo moja, yametumika pia katika ufunuo 22. Hivyo basi tuliona ya kwamba Yohana anapoanza kuandika kitabu cha Ufunuo, yale ambayo amejulishwa na yule malaika ni sawasawa na jinsi ambavyo malaika huyu anazungumza naye katika kitabu cha Ufunuo 22. Maandiko yanaanza kwa kusema hivi, tazama. Inasema, kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima, wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana-Kondoo. Hivyo basi ufunuo inapoisha, niliwaambia ya kwamba ufunuo uzungumza kuhusu Mungu mmoja na mwana wake Yesu Kristo. Hivyo basi tunaona ya kwamba kuna maji ambao ni ya mto wa uzima ambao una wenye kung'aa kama bilauri ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana-Kondoo. Hivyo basi Mungu na Mwana-Kondoo wako na viti vyao vya enzi. Kuna viti vya enzi mbili katika ufalme wa Mungu. Si viti vya enzi tatu. Hakuna utatu katika Biblia. Hilo ni jambo ambalo lazima tuelewe. Na nasisitize kwa sababu watu wengi wamesoma kitabu cha Ufunuo na wasione mambo haya ambao ni mambo ambayo Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Yohana 17 mstari wa 3. Biblia inasema ya kwamba huu ndio uzima wa milele. Tumjue Mungu mmoja aliye wa ukweli na Yesu Kristo ambaye yeye mwenyewe alimtuma. Hivyo basi wapendwa wasikilizaji, kumjua Mungu na Mwana-Kondoo yani Yesu Kristo ni uzima. Na tunajua ya kwamba kitabu cha Yohana kiliandikwa ili watu wa Mungu waweze kujua ya kwamba Kristo ni mwana wa Mungu. Tazama. Yohana 20. Yohana ni 20. Yohana Mtakatifu 20. Mstari ni wa 30 na 31. Sikiza, kwa nini kitabu cha Yohana kiliandikwa? Kiliandikwa kwa sababu gani? Maandiko yanasema hivi. Yanasema mstari ni wa 30 na 31. Inasema, basi ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kuamini mwe na uzima kwa jina lake. Yohana huyu ndiye aliandika kitabu cha Ufunuo. Hivyo basi yeye aliandika kitabu cha Ufunuo ndiye anatuambia ya kwamba haya yote ambayo yameandikwa ili tuweze kuamini ya kwamba Kristo ni mwana wa Mungu. Hivyo basi tunaona pale ya kwamba kuna maji ambayo yanatoka kwenye mto, na maji haya ni maji masafi. Maji haya Biblia inasema wa mto huu ambao umebeba maji haya yanatoka katika kiti cha enzi cha Mungu. Tunajua ya kwamba maji hii imeitwa maji ya uzima. Hilo jina ama hiyo phrase ama maneno hayo maji ya uzima yametumika mara tatu katika Biblia. Ingawa pia tuna sehemu zingine ambazo maneno mengine yametumika
ambazo zinaweza kuonyesha kwamba ni maji ya uzima. Lakini neno hilo maji ya uzima katika tafsiri ya kizungu, yani tafsiri ya KJV, imetumika mara tatu katika Biblia, yani waters of life. Lakini unapata ya kwamba living waters imetumika mara saba katika Biblia. Basi pia kuna jinsi ambavyo nabii Yeremia anatumia jina lingine ambayo inaitwa fountains of living waters ama cisterns of living waters. Hivyo basi ni muhimu sana tuweze kujua mambo haya. Aya, tunaona katika Biblia 21 mstari wa 6 Ufunuo. 21 mstari wa 6 inasema hivi. Akaniambia, imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega na ni mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Basi Kristo anasema ya kwamba atawapa wenye kiu maji. Tunajua ya kwamba hapa Kristo azungumzi maji ya kawaida. Hapa imetumika kama mifano. Kwa sababu nini? Mungu atanena na manabii wake kwa mfano. Hivyo basi lazima tupate tafsiri. Maji yale ya uzima yanamaanisha nini? 22:17 inasema vipi? 22:17. Na roho na bibi harusi wasema njoo. Naye asikiaye na aseme njoo. Naye mwenye kiu aje, na yeye atakaye naye ayatwae maji ya uzima bure. Sasa tuona jinsi ambavyo maji ya uzima imetumika katika Biblia. Na tuona ya kwamba maji ya uzima yanamaanisha nini? Hebu tuangalie kitabu, ni kitabu cha Wagalatia 4 mstari wa 6. Wagalatia 4 mstari ni wa 6. Maji kile cha uzima ambacho Biblia inasema kinatoka katika samani, kiti cha enzi cha Mungu na mwanakondoo, ni nini? Wagalatia 4 mstari ni wa 6. Inasema hivi, sikiza. Na kwa kuwa nyinyi mmekuwa wana, Mungu alituma roho wa mwanawe moyoni mwenu aliaye Aba, yani Baba. Hivyo basi kama Kristo mwenyewe anatupa maji ya uzima, basi anatupa kile ambacho alipokea kwa Baba. Lakini Baba mwenyewe amempa roho. Sasa Kristo mwenyewe anatuma roho wa nani? Roho wa Baba. Ndiyo maana Biblia inasema ya kwamba Mungu alituma roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, yani Baba. Hivyo basi roho ya Kristo ndiyo inalia mioyoni mwetu. Hebu tuangalie kitabu ni Yohana. Yohana 7:38 na 39. Yohana 7:38 na 39. Tunataka kutambua maji yale ambayo Kristo mwenyewe anasema ya kwamba anatupa wakati tuko na kiu ni ipi. Maandiko yanasema hivi, 7 mstari ni 39. Inasema hivi. Biblia inasema hivi. 7 samani. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya siku kuu, Yesu akasimama, akapaza sauti akasema, mtu akiona kiu na aje kwangu na anywe. 20:38. Aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itaondoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya roho ambaye wale wamwaminio watapokea baadaye. Kwa maana roho alikuwa ajaja kwa sababu Yesu Kristo hakuwa ajatukuzwa. Hivyo basi tukiona maji ya uzima pale ambao Kristo anasema ya kwamba atawapa watu wake, ama kile ambacho kimetoka katika kiti cha enzi cha Baba na Mwanakondoo, hapo basi Kristo anamaanisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu utoka ndani ya Baba. Ndiyo maana Biblia inasema nimetuma roho ya mwanangu. Roho ya mwanangu inalia vipi? Inatuelekeza kwa Mungu, inalia Aba, yani Baba. Hivyo basi tunaelewa jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anatuzungumzia. Hivyo basi tunaona ya kwamba Kristo mwenyewe ndiye anatutumia Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu tumeona ya kwamba pale imeashiriwa imeashiriwa na kile ambacho tunaita maji ya uzima itokayo katika kiti cha enzi cha Baba na cha Mwana. Ndiyo maana Biblia inasema hivi, tutaweza kunywa vipi maji ya uzima yatokayo kwa Kristo? Angalia Wafilipi 2 mstari ni 5. Wafilipi 2 mstari ni 5. Biblia inasema vipi? Yasema hivi. Sikiza. Inasema
iweni na nia iyo iyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo. Nia iliyokuwa ndani ya Kristo. Iyo nia ndiyo Mungu anataka tuwe nayo. Na iyo nia lazima tupokee kwa kupokea Roho Mtakatifu. Yani nia ya Kristo, Kristo kuishi ndani yetu jinsi tulivyosoma katika Wakolosai 1:26 na 27. Hivyo basi ni muhimu sana katika Biblia kuweza kuona jambo hilo. Tena tuliweza kuona ya kwamba ule maji wa uzima, maandiko yanasema ya kwamba iko vipi? Ule maji wa uzima Biblia inasema yanang'aa, yani wenye kung'aa kama bilauri. Wenye kung'aa, it's crystal clear. Hivyo basi ule maji wa uzima unang'aa. Na uneno umeweza kutafsiriwa mara tano katika Biblia. Angalia jinsi ambavyo maji hiyo inang'aa kama bilauri. Hivyo basi jambo hilo imetafsiriwa vipi? Hebu angalia kitabu cha Ayubu. Ayubu 28:17. Inasema hivi. 28:17 inasema hivi mpendwa. Inasema dhahabu na vioo haviwezi kulinganishwa naye. Wala kubadili kwake hakutakuwa kwa viombo vya dhahabu safi. Hivyo basi unaona pale dhahabu safi na vioo haviwezi kulinganishwa nayo. Anazungumza kuhusu hekima, kuhusu elimu ambayo hatuwezi kununua. Kisha anasema kwa lugha hii kwamba wala kubadili kwake hakutakuwa kwa viombo vya dhahabu safi. Hivyo basi unaona ya kwamba kung'aa kumewakilishwa pale na viombo. Tukaona hapa imeonyeshwa kama bilauri. Hivyo basi tunaona ya kwamba kung'aa kwa kitu kimeonyeshwa mara nyingi. Angalia hata Ezekieli 1:22. Inasema hivi. Inasema tena juu ya vichwa vya viumbe hai palikuwa na kitu mfano wa anga kama rangi ya bilauri yenye kutisha limetandwa juu ya vichwa vyao. Kwa maana Biblia hapa imetumia bilauri inayong'aa. Viasi tuwaona, unaweza ona jambo hilo katika kitabu cha Ufunuo 4:6. Hata tumeiona pia katika kitabu cha Ufunuo 21. Tunaweza enda pale 21:1 jinsi ambavyo imetumika. Mstari wa kwanza inasema kisha nikaona bingu mpya na nchi mpya, kwa maana bingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana habari tena. Nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka. Kisha Biblia inasema imepambwa kwa mumewe. Aya, ukienda pale chini 11, angalia jinsi inasema. Maandiko yanasema katika 11, wenye utukufu wa Mungu na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi kama kito cha yaspi. Sasa hapo tunaona utukufu wa Mungu ikidhirishwa na ule bilauri unaong'aa. Hivyo basi tunajiuliza ya kwamba ile hali ya maji ya uzima inayong'aa inaonyesha nini? Tumeona ya kwamba maji ya uzima unaashiria ule Roho Mtakatifu ambao unaotoka wapi? Unatoka katika kiti cha enzi cha Baba. Na ndiyo maana tunaona ya kwamba mambo yote yanafanywa kuwa mazuri na yanayopendezwa tunapoona jinsi ambavyo Kristo mwenyewe na Babake wanatulisha na Roho Mtakatifu, yani maji yanayotoka katika viti vyao vya enzi. Ni jambo ambalo yanafurahisha sana. Kisha Biblia inasema katika mstari wa pili inasema katikati ya njia kuu yake. Hivyo basi hiyo maji tembea katika katikati ya njia yake kuu. Na upande huo wa mto ulikuwapo mti wa uzima uzao matunda aina 12 wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mto huu ni ya kuponya mataifa.
wala patakuwa na laana yote tena, na kiti cha enzi cha Mungu na cha mwanakondoo kitakuwamo ndani yake, na watumwa wake watatumika, nao watamuona uso kwa uso, na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso vyao. Hivyo basi hapa sasa tunaona ya kwamba huyu Yohana aliweza kuona ufunuo unaofanana na ule ambao nabii Ezekiel alionyeshwa. Ezekiel 47 mstari wa 12. Ezekiel 47 mstari wa 12. Waliweza kuona unabii unaofanana. 12 inasema hivi, tazama. Ezekiel 47:12. Inasema, na karibu na mto juu ya ukingo wake upande huu na upande huo utamea kila mti wa chakula ambao majani yake hayatanyauka wala matunda yake hayatatundika kamwe. Utatoa matunda mapya kila mwezi, kwa sababu maji yake yanatoka mahali patakatifu, na matunda yake yatakuwa ni chakula na majani yake yatakuwa ni dawa. Hapo sasa tunaona ujumbe pia wa afya umerejelewa pale, ya kwamba tukiweza kuona ule mti ambao tunaenda kula, matunda yake ni chakula, majani yake ni dawa. Hivyo basi ni vyema tuweze kuona ya kwamba pale maandiko yanatuonyesha ya kwamba Yohana aliona mambo yanayofanana na mambo ambayo yule Ezekiel pia aliweza kuona. Hivyo basi tunaona ya kwamba katika Yohana ufunuo wa Yohana 10:22 na katika kitabu cha Ezekiel 47 mambo ya yu sawa sawa. Yaani ni ufunuo ambao zinafanana. Tunaona ya kwamba pale tuko na mti wa uzima, the tree of life. Pale tunaona ya kwamba maneno haya yametumika mara 10 katika kitabu cha KJV. Lakini hatutaangalia hizo zote. Tunajua ya kwamba imetumika katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari ni wa 9. Hata Mwanzo 3 mstari wa 22 na katika sehemu nyingine kadha. Sasa tutajuaje? Maana Biblia imesema ya kwamba itakuwa yule mti wa uzima uzao matunda. Kisha Biblia inasema ya kwamba itaweza kuwa wa kuponya mataifa. Tunajua ya kwamba hata katika afya, tunajua ya kwamba tunaporejelea katika lishe ambayo Mungu alitupatia pale katika Edeni ambayo tuliweza kupoteza, Edeni ya kwanza. Tunajua ya kwamba tukiingia katika ile Edeni, tukae pale na tulishwe jinsi ambavyo Mungu alikuwa analisha wazazi wetu wa kwanza, basi magonjwa yataondoka. Kwa maana lisha ile haikuwa na magonjwa, haikuwa na saratani, haikuwa na ugonjwa wa sukari, haikuwa na ugonjwa wa msukumo, shida ya msukumo wa damu au mshipa, haikuwa na magonjwa haya yote ambayo tuko nao katika ulimwengu huu. Basi tukiingia katika bustani ya Edeni hakuna magonjwa tena. Vipi tena ambavyo tunaweza elewa kuweza kuponya mataifa? Tutaielewa vipi? Tutaelewa vipi kuweza kuponya mataifa? Kwa sababu tunajua ya kwamba mbingu itakuwa sehemu ambao watu ambao wameingia pale tayari wameponywa, wako na raha, wamefurahi, miili yao wameweza kurejelewa. Sasa ili kuweza kuponya mataifa inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba hali ambao walikuwa hapa duniani kabla ya kuweza kuchukuliwa na kuenda mbinguni ilikuwa hali ambayo haikuwa hali ambayo ilikuwa imekuwa shwari. Hivyo basi Kristo, ama tunaweza sema ya kwamba they were going to be healed historically, culturally, interpersonally. Tunaona ya kwamba mambo ambayo walikuwa wamepoteza katika Edeni yanarejeshwa yote katika ufalme ule, ama katika mji ule mpya, ama katika nchi ule mpya. Hivyo basi lazima tuelewe pia ya kwamba kuweza kuponywa kwa mataifa haionyeshi tu kuweza kuponywa kwa mambo ya magonjwa ambayo tunapitia sasa hivi za kimwili, bali yanaenda hadi katika kuweza kuponya zile relationships ambazo tulikuwa nayo, ili tuweze kuishi tena pasipo na shida yoyote katika ule ulimwengu ambao ni mpya. Hivyo basi ningependa pia tuone, kwa maana Biblia inasema pale chini ya kwamba nao watamuona uso wake na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso vyao. Tumezungumzia jambo hilo.
ya kwamba tutaweza kumuona Kristo uso kwa uso. Hata tuliweza kuona katika kitabu, ni kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 8. Hebu tuone pale. Mathayo 5 mstari ni wa 8. Mathayo 5 mstari wa 8. Kristo akiwa pale mlimani akitoa mahubiri akasema hivi: heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Hiyo basi tuona ya kwamba wenye moyo safi watamuona Mungu. Tena tuliona ya kwamba hao wenyewe watakaa na Kristo katika mlima Zayuni. Hivyo basi katika ulimwengu mpya, maana Yerusalemu ulishuka na walikuwa na Kristo na makao ama maskani ya Mungu aliweza kuweka pamoja na wanawake, tuona ya kwamba wataweza kumuona. Hata Biblia inasema katika Yohana wa kwanza, angalia Yohana wa kwanza 3 mstari ni wa 2. Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza 3 mstari wa 2 tunasoma: wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Hivyo basi kumuona Kristo jinsi alivyo ni jambo ambalo litakuwa yenye furaha sana. Kukuwa na neno ama kukuwa na jina la Mungu katika vipaji vya nyuso zetu ni kumaanisha kukuwa na tabia au sura ya Mungu Baba na Kristo mwana wake. Hivyo basi katika huduma ya Kristo tukijumuika naye tutaweza kuwa na tabia yake. Hivyo basi Biblia inasema ya kwamba atakapokuja tutakuwa sisi tumekuwa tu kama yeye. Hivyo basi ni jambo iliyo muhimu sana. Tunaona tena ya kwamba tutaweza kumuona uso wa Kristo wa Mungu. Lakini tutaweza iona vipi? Kabla tuende pale, ningependa tuambie ya kwamba hata Musa alikuwa anataka kuona uso wa Mungu. Hebu tuone. Kitabu ni kitabu cha Kutoka 33. Tulishasoma lakini tutasoma tena. Kutoka 33. Tukifika katika Kutoka pale 33, maandiko yanazungumza kuhusu kumuona Kristo, kumuona Mungu uso kwa uso. Ni vipi? Inamaanisha nini? Angalia. Biblia inasema hivi, mstari wa 11. 11, kisha turuke 20 hadi 23. Inasema 11 inasema hivi: naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka karejea hata Maragoni, bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani. Haya, twende 20 hadi 20 sasa na 3. Inasema hivi, inasema: kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona aweze kuishi. Bwana akasema, tazama, hapa pana mahali karibu nayo, nawe utasimama juu ya mwamba. 22, kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kukufunika kwa mkono wangu hata nitakapokuwa nimekwisha kupita. Pia tuwaona ya kwamba kuona uso wa Kristo ama kuona uso wa Mungu ni kupata kuona utukufu wake. Na tulisema ya kwamba hatuwezi kufanya utukufu irejee Mungu kama bado tuko na dhambi maishani mwetu. Basi tunaona ya kwamba Mungu tunayemwabudu ni Mungu ambaye anapaswa kutukuzwa. Turudi katika kitabu cha Ufunuo 22. Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema, na watamuona uso wake na jina lake litakuwa katika vipaji vyao. Wala apata kuwa na usiku tena, wala wana haja ya taa wala nuru ya jua, kwa kuwa Bwana Mungu huwatia nuru, nao watatawala hata milele na milele. Wajua ya kwamba katika Biblia Mungu ameonyeshwa kama ana uso. Na tunajua ya kwamba hata ingawa katika fungu ambalo tumeweza kusoma hapo juu, uso wa Kristo tumeona ya kwamba ni tabia yake. Lakini hakika haimaanishi kwamba Mungu hana uso. Tunajua kwamba Biblia imeonyesha kwamba Mungu ako na nywele. Katika kitabu cha Danieli 7 mstari wa 7, Mungu ako na macho.
Katika kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 8. Mungu ana masikio. Mungu ana pua. Mungu mwenyewe ana mdomo. Mungu mwenyewe ana mkono. Mungu ako na miguu. Mungu sasa tunapoona tunajua ya kwamba Mungu yeye si binadamu ndio, lakini ni kiumbe, yani God is a being. Hivyo basi tunajua ya kwamba si kiumbe yani aliumbwa. Yani God is a being. God has a shape. Ako na umbo. Hivyo maanisha ya kwamba kuna watu ambao wanaamini ya kwamba Mungu ni kitu ambacho hakiko. Mungu ni kitu ambacho labda ni hewa ama upepo ama kitu kama hicho, also imaginary being ambaye yuko. Hapana. Mungu is a being. Ana umbo. So tunaona ya kwamba hayo mambo ni muhimu tuweze kuyagundua. Haya, tuendelee pale mbele kwa sababu tunaona ya kwamba wanasema ya kwamba pale Biblia inatuambia ya kwamba hakutakuwa na giza pale. Natumai ya kwamba giza pale imeweza kuelezwa, kisha akasema ya kwamba akasema hakutakuwa na usiku tena. Na wakati ambao haja ya taa wala ya nuru ya jua haitakuwa. Kwa kuwa Bwana Mungu huatia nuru, nao watatawala hata milele na milele. Tunajua ya kwamba giza pia huonyesha ya kwamba ni wakati wa kulala. Hivyo basi naweza sema ya kwamba kama kutakuwa na giza ama kutakuwa na usiku, basi hakutakuwa na kulala. Hivyo basi inamaanisha kwamba kulala kule kunaonyesha nini? Kunaonyesha kifo. Basi kule katika ufalme wa Mungu, katika ukuridhi kwetu nchi ule nzima ama falme nne ambao Mungu ametutengenezea, hakuna kifo tena. Hakuna kifo tena mahali pale. Hivyo basi ni sehemu ambayo hata mimi ningependa niweze kufika pale. Mstari wa 6. Kisha akaniambia maneno haya: niamini na kweli. Naye Bwana Mungu wa roho za manabii alimtuma malaika wake akamwonyesha watumwa wake mambo ambayo yanabudi kwako upesi. Natazama, naja upesi. Eri yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Sasa tunaona pale, tunaona ya kwamba Ufunuo 22 yanarejelea yale ambayo yalizungumziwa katika Ufunuo wa kwanza. Sasa inatangaza heri yule atakayesoma, atakayeshika maneno katika kitabu hiki, ya kwamba yeye mwenyewe ataweza kubarikiwa. Ataweza kubarikiwa. Hivyo basi tunaona ya kwamba yule malaika anasema pia tena maneno ambayo alikwisha sema katika Ufunuo moja. It's a reminder. Anasema tena ili huyu aweze kugundua ya kwamba haya maneno ambayo yamekwisha andikwa ni ya haki na ni ya milele hata milele, na uzima kwa watakao yashika. Ni muhimu sana kusoma kitabu cha Ufunuo, mpendwa msikilizaji. Tena tunaona tunapoenda pale chini mstari wa 8 na wa 9 inasema hivi: tazama, nami Yohana ndimi niliyesikia na kuyaona mambo hayo. Na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nilianguka ili nisujudu mbele ya mguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo. Naye akaniambia, angalia, msifanye hivi. Mimi ni mmoja wa mjoli wako na ndugu zako manabii na wale washikao maneno ya kitabu hiki, msujudu Mungu. Hapa tunaona tena jinsi ambavyo tuliona katika Ufunuo 19, mahali ambapo tunapata ya kwamba huyu malaika anasema ya kwamba yeye pia ana ushuhuda wa Yesu Kristo, yani roho ya unabii, jinsi ambavyo tuliona. Na yeye ni mojawapo wa ndugu wao manabii. Sasa tunaona ya kwamba malaika ni umoja wa katika umoja wa familia ya Mungu Baba na tena na wa mwana wake. Hivyo basi tuwajua ya kwamba malaika ni mwana kwa kuumbwa, lakini Kristo ni mwana kwa kuzaliwa. Sisi ni wana kwa sababu tumeweza kupokolewa kupitia kwa ukombozi katika familia ya Mungu. So kwa kizungu ama kwa kimombo wanaweza sema angels are sons by creations, by creation. Jesus Christ is the Son of God, begotten in the express image of the Father's person. The forgiven sinner is the Son of God by adoption. Hivyo basi tunaona ya kwamba hata malaika wameunganishwa katika familia ya Baba na mwana wake. Hivyo basi tunaona ya kwamba ni muhimu sana tuombe huduma ya malaika pia katika kitabu cha unabii.
ya ufunuo wa Yohana. Angalia tena jinsi ambavyo malaika ama maserafi wanahudumia Isaya. Kitabu ni Isaya 6:1 hadi 7. Isaya 6:1 hadi 7. Angalia jinsi ambavyo huduma hii inafanyika. Maana watamtangazia jambo ambalo ni lenye ni ya wokovu. Inasema hivi. Samani ni katika Methali. Isaya 6. Isaya 6 pale mstari wa kwanza. Sikiza jinsi Mungu ananena. Anasema hivi, katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nilimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi, kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, kwa mawili alifunika uso, na kwa mawili aliweza kufunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Biblia inasema ya kwamba wakaitana kila mmoja na wenzake wakasimama, wakasema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Kisha mstari wa 5 inasema hivi, ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nimekaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale wakaruka, akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambaye alikuwa amelitiwa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akaniguza kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekuguza midomo yako. Hili limekuguza midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Hivyo basi tuona ya kwamba malaika wamemtia kile ambacho tunaita, wamemtia nguvu, wamemfariji, wamemwambia ya kwamba hakika dhambi zako zimeweza kuondolewa. Tuona ya kwamba malaika alifanya jambo hilo. Hao wako pamoja katika kazi ya mpango ya wokovu, ya kwamba they are co-workers with God. Mstari wa 10. 10 nasema, kisha akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Sasa tunaona ya kwamba maneno ya unabii wa kitabu cha Ufunuo hayajatiwa muhuri. Hayajafungwa. Hakuna kitu ambacho akifai kueleweka katika kitabu cha Ufunuo. Yanafaa kueleweka kwa sababu wakati umefika. Kitabu ambacho ni cha Danieli tuliona sehemu yake ambayo ilikuwa imetiwa muhuri, lakini wakati ulifika ambapo sasa malaika amesema ya kwamba sasa lazima ifunguliwe. Aya, mstari wa 11. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kuwa mwenye haki, na mtakatifu na azidi kuwa mtakatifu. Hapo sasa anazungumziwa wakati ambapo kutafungwa mlango wa rehema. Hivyo basi, huo ni mstari wa 14. Hivyo basi wakati huo tuwaona ya kwamba sheria ya ni 11, si 14. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu. Sasa tunaona huo ni wakati ambao tunaona ya kwamba hukumu za Mungu imeweza kukwisha. Hivyo basi watu wamegawanywa katika sehemu mbili. Kuna wale kondoo na mbuzi. Kuna wale ambao wako katika upande wa kulia na wale ambao wako katika upande wa kushoto. Basi ni vema tuweze kugundua ya kwamba ni wakati wa kufanya uamuzi. Kisha nasema mstari wa 12. Tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Kristo anakuja kufanya malipo. Vipi? Kama jinsi ilivyo kazi ya mtu. Hatutalipwa kama hatujashirikiana na Kristo katika mpangilio wa wokovu. Binadamu ako na sehemu
Mungu wako na sehemu. No human being will be torn into heaven. Hakuna binadamu ambaye atavutwa aingie binguni. Hakuna jambo kama hilo. Kila mtu ako na sehemu yake. Mungu ako na sehemu yake katika mpango wa kuokoa. Hata sisi tuko na sehemu yetu. Mungu akituambia tufanye hivi, atatupa nguvu ya kuweza kufanya jinsi ambavyo amesema. Hivyo basi lazima tujitahidi kufanya mapenzi ya Mungu. Haya, anasema hivi. Mimi ni Alpha na Omega, mwanzo na mwisho, na wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuenda huo, kuendea huo mti wa uzima na kuingia mji kwa milango yake. 15. Huko nje ya ule mji kuna nini? Mbwa, wachawi, wazinzi na wauaji, nao wanaabudu sanamu na kila mtu apendaye uongo na kufanya uongo. Ndiyo maana tunaona ya kwamba wale watu 144,000 hawakufanya uongo. Ndiyo maana tunaona ya kwamba hawakuabudu sanamu. Ndiyo maana hawakuwa wachawi. Hawakuwa wazinifu. Walikuwa bikra safi mbele ya Mungu. Wote ambao ni kinyume na mapenzi ya Mungu hawana sehemu katika ufalme wa Mungu. Ni muhimu tuweze kuona jambo hilo. Tukienda pale mbele 16 inasema hivi. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia nyinyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi shina na mzao wa Daudi, ile nyota ya kung'aa ya asubuhi. Kristo ndiye nyota ya kung'aa ya asubuhi. Ibilisi siye nyota ya kung'aa ya asubuhi. Kisha inasema, na roho na bibi arusi wasema, njoo. Naye asikiae na aseme, njoo. Naye mwenye kiu na aje. Na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Na mshuhudia kila mtu ayasikia maneno ya unabii wa kitabu hiki. Sekeza sasa. Maandiko yanasema vipi? Yanasema hivi. Mtu yeyote akiaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima. Na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Yeye mwenyewe, ama yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi. Amina na uje Bwana Yesu. Neema ya Bwana Yesu na iwe pamoja nanyi nyote, amina. Hivyo basi tunaona ya kwamba sasa ufunuo umeisha. Na tunaona ya kwamba dhambi imeisha na itasimama tena. Waliofanya uaminifu na kukana Yesu Kristo na kutembea katika haki, maandiko yanasema ya kwamba sasa hao wameurithi ufalme. Maandiko yanasema katika Naumi 1. Tuangalie Naumi 1 mstari ni wa 9. Naumi ni 1 mstari ni wa 9. Samahani. Tuangalie pale kitabu cha Naumi. Naumi 1 mstari ni wa 9 inasema hivi. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa. Mateso hayatainuka tena mara ya pili. Nitasema hivi, dhambi haitainuka tena mara ya pili. Maana wote ambao wameingia katika ufalme wa Mungu wameweza kujaribiwa na wakapata ukombozi. Wakapata kushinda vita dhidi ya nini? Wakapata kushinda vita dhidi ya dhambi. Hivyo basi wanasimama kama watakatifu mbele za Mungu. Hivyo basi wapendwa wasikilizaji, kitabu cha Ufunuo na vitabu vya Danieli ni vitabu ambavyo maandiko yanasema ya kwamba, ama roho ya unabii inasema ya kwamba, kitabu cha Ufunuo kitakapofunguliwa kitaweza kuleta uisho na matengenezo ambayo haijaonekana hapa duniani tangu wakati wa mitume. Tuliona ilipofunguliwa nyakati za wale watu ambao walikuwa wanajiita Millerite Movement.
ya kwamba ilileta mwangaza na uwisho ambao hujaonekana tangu mwanzo wa dunia hadi nyakati zetu. Hivyo basi tunaweza sema ya kwamba wakati ambapo vitabu vya unabii vinahubiriwa ama mahali popote ambapo ukweli wa Mungu umehubiriwa, basi tutakuwa na matokeo ambayo yataonyesha na kudhihirisha sehemu ambayo inatoka, ya kwamba maneno haya yametoka kwa Kristo. Hivyo basi kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambacho kimewekwa wazi. Ni kitabu ambacho Kristo mwenyewe ameweza kuileta. Biblia ilisema ya kwanza ni ufunuo wa Yesu Kristo ambaye Mungu mwenyewe amempatia. Kristo alisema ya kwamba kitabu cha Ufunuo ni ufunuo wa Yesu Kristo alilopewa na Mungu aonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayanabudi kuwekwa upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika kuonyesha mtumwa wake Yohana. Ufunuo umetumwa kwetu na Yesu Kristo. Ni ufunuo wa Kristo. It's the revelation of Christ. Ni ufunuo wa tabia yake. Ni ufunuo wa jinsi ambavyo ataweza kumaliza pambano kuu hadi siku ambao dhambi haitainuka tena. Nasema ya kwamba Mungu awabariki. Mtakaposoma tena na kuangalia kama maneno haya ni jinsi ambavyo yameweza kufundishwa. Mungu awabariki sana, na ni katika jina la Yesu tupate kuomba. Unakushukuru Mungu kwa sababu ya kitabu hiki ambao madhehebu wengi hawajapata wakati wa kuweza kufungua. Tunakushukuru kwa sababu dunia umeishi katika giza na giza imeneza hapa duniani. Kwa sababu hatujapata fursa ya kuweza kufungua kitabu hiki ambacho kimewekwa wazi. Tunaomba usaidie watakaosikia na wale ambao wamesikia. Usaidie kuweza kusoma na kushika yaliyoandikwa hapa. Hata mimi ambaye kwa hakika nimeshaweka mambo haya wazi, ya kwamba nisije nikapotea. Tunaomba ya kwamba utusaidie kupiga mbio wakati ambao bado tuna muda, ili maisha yetu yawe tayari kwa ajili ya ujio wa Kristo wa mara ya pili. Utuoshe katika damu yako na utusaidie ili tukue na nguvu ya kuweza kueneza ujumbe wako katika sehemu zote na pande zote za ulimwengu. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Ubarikiwe sana mpendwa, na unaweza kupata mafundisho zaidi katika mtandao wetu wa www.gospelsounders.org ama katika mtandao wa www.revelationwithdaniel.com. Mungu na wabariki.